Asa tunakujanga saa kumi na mbili kwa sababu bunduki inalia mchana usiku kwa sababu asa sisi tuna kwa sababu tunalala chini ya kitanda kwa sababu tunachelewa hata tujui saa ni saa ngapi kwa sababu bunduki inalia mchana usiku. Hapo kwa shuleni mimi sikuli na hata silali. Hata ninapoenda nyumba hata ninapokuwa shule wananituma fees. Hakuna mtu ananilipa fees, ni walimu tu wananisaidia. Hata silipa sina, hata niko na silipa tu walinisaidia tu juzi. Hata uniform niliomba tu rafiki yangu bure. Nikafaa tu peke yake. Hata ninapokuwa shuleni, hata sikuli hata silali. Hata ninaposoma, akili yangu hata iko kwa masomo. Inakuwa tu kwa wazazi wangu. Tunapokuwa shuleni tunahusunika sana wazazi wa iko nyumbani. Tunaomba serikali sana watupe amani. Name is Justice Orina. I'm the deputy head teacher of the school. And the school is situated in insecurity prone areas whereby we face so many challenges. Number one, when there is a because of insecurity, you find the school has a population of 200 pupils, but it goes down because of insecurity. The kids keep on moving from one area to another during the dry areas, during the insecurity time, when there is an outbreak of insecurity. Then, because of these major problems that we are facing, I request if we can face the challenges that we are facing here, the school can be able to learn well. For example, when there is a watoto wakisikia sauti ya bunduki, they are scared, they will not come to school, even teachers. So I request if we can be given a perimeter wall that may provide enough security in the school and the pupils will be able to be settled and the learning can take place. Another point that I may talk about is that is facing the school is food insecurity. Kwa majina naitwa Irene Mutai. Mimi ni mwalimu wa chekechea hapa Sarumach. Hapa Sarumach tumepitia changamoto mingi sana. Ukiangalia kutoka mambo na hizi ma insecurity imekuwa kali sana. Pale so long as tu insecurity ikifika tu hivi msichana, mtoto msichana anapotea shule. Kwenda kumfuatilia, ashapotea. Hapatikani tena shuleni. Tumejaribu kutembea mpaka kwa vijiji. Turudisha wanafunzi wetu wasichana shuleni. Unaambiwa alishaoleka, alishatairiwa. Lakini tunashukuru sana serikali. Kama mngetuletea mambo na amani kwa hii kijiji, kwa hii shule ya Sarumach. Tulikuwa hapa na walimu 11. I think karibu walimu wote walitoroka, mimi ndio nimebaki hapa. Lakini nashukuru serikali na county waliweza kutuletea walimu wengine. Ndio mkiangalia hivi sasa ndio shule isimame hivi. Ni county imeshughulika sana kuleta walimu hapa hivi. Mambo na insecurity kweli imekuwa kazi. Unapata mtoto analia the whole day kwa darasa. Unamuuliza shida ni nini? Anakuambia, "Mwalimu, unajua jana vile tulikuwa tumeenda nyumbani, nilisikia." Ulisikia nini? Ati baba yangu alipigwa risasi. Ako wapi? Alipelekwa hospitali. Sasa unapata mtoto analia the whole day, the whole night. Kazi yangu tu ni kwenda pale kwa bweni, kwa bombeleza tu. Ninawaambia tu mnyamaze, tulale. Hata mimi nalala kwa dorm, silali hatuna teachers quarters hapa hivi. Juu mambo na insecurity tunalala na watoto juu mtoto anafika usiku analia, anapiga nduru. Shida ni nini? Ati niliota mtu amekuja kwa dom na bunduki. Kujaribu kutembea tunawasha lights hakuna. Chana wanaathirika kwa sababu kama watoto saizi kama hii shule yetu tuko na watoto ambao hawana wasasi mbele na nyuma. Walimaliza juzi wengine 8 lakini wakakosa scholarship ya kusomesha. Wengine saizi walimaliza juzi na kwenda secondary lakini hakuna wafadhili ambao wanasomesha watoto kwa sababu tuko na watoto ambao walipoteza mababa sawa hapa na hawana chochote. Hata sisi shule hapa tuko na watoto tunasomesha hii primary saizi. Watoto hata wakati wanasema lete nini hakuna namna yoyote mpaka watu wana strain sana kwa sababu watoto hawa hawana nyuma wala mbele.
ya kulipa fees ama nini, ama kununua vitu hata vitabu, hata my uniform. Pengine mpaka hata watu tunajitolea wengine kuangalia ule ana namna tunanunulia uniform. So tunapenda wafadhili kama wako wajitokeze, watusaidie, wanunulie hata watusaidie, watusupport, wapatie uniform, viatu na manguo ili wapate kusoma na vifaa ya kusomea. Hata serikali kama ingetusaidia watujenge hizi ma teachers quarters hapa hivi, ingekuwa heri. Alafu pale kwa bweni ya wasichana watuweke stildos, na boys wanalala kwa hiyo ni DH, hiyo zi dom ya boys. Boys hawana dom. Sasa wote wanalala sehemu moja kwa ni dining room, at the same time ni penye wanalala. Tunaomba serikali tusaidie. Alafu mtusaidie mambo na amani. Ninaomba tena serikali. Wazazi wenye wanaenda kuchunga ng'ombe pale chini na mbuzi, wote si bandits, mtusaidie tu hapo hivi. Sometimes mtuelewe. Anapenda kuvaa shorts na leso, wote si bandits. Unastukia mtoto amesema ati babangu alienda asubuhi na hajarudi. Tunaomba tukue na amani. Mtusaidie amani kwa hii shule. Ukiona watoto ni wachache sana, sababu huku ni changamoto ya mzazi hayuko nyumbani, mtoto analia, ni sina mtu mwenye analipia fee. Mambo ya chakula pia ni changamoto kubwa sana. Some of the challenges that these students shared with us, the same applies here at home, our school in Pokot Central. You'll find that even today, they've opened up and they've said the challenges that they're facing. These students, they're really traumatized from the incident that is happening here. And I'll blame it to the government, because the government, in one way or another, they have failed to protect these children. Some of the students have lost their lives in this place. Some of the children have lost their relatives, their fathers, their siblings, their sisters and brothers, and it is not really an easy moment for them being in school. Some of them, they're here in boarding school because home it is not bearable anymore. And you'll find that some of them, they're not really performing well. For example, in the last KCP that was done last year, when they were just starting the exam, there was a raid just across the school. And at that moment, they were just starting the exam, and the teachers asked the students, now you need to leave your exams and go down, lie down, for the security of and for the safety of these children. You can bear with me that after that trauma ya bunduki peke yake, these students, even vitu ambazo wamesoma the whole year, they cannot be able to put it down on paper, and to find that now their results have been affected. So those are part of the reasons that we are here, just to talk to the students and even to urge the county government and the national government to come in place and help these children psychologically. Other than just psychological support for the children is the safety of these children. The school has fence, yes, but it's not a permanent fence. You'll find that sometimes even the bandits come and vandalize everything in school. Even last year, some of the teachers' property, they were taken away. Why? Because the school is not safe for their belongings and even for the children themselves. So I really urge the government in place and the ministry in charge and even the Ministry of Education to come forth and look for the safety and look for the solution for these children in Sarmach.